mtu asituletee upusi. Sisi tumesema tuko Narok. Ladies and gentlemen, welcome. Welcome to the channel. To the channel. Lekina. Kama tunataka historia ya sisi wa Kipsigis, sababu gani tuko Narok? Aulize vizuri sana. Na atafute wazee. Atafute wazee, aulize kwa nini mahali Kaplong inaitwa Siriat, inaitwa Siriat kwa nini? Aulize kwa nini mahali inaitwa Siongiroi, inaitwa Siongiroi kwa nini? Alafu azikose aulize mahali inaitwa Muito huko Ngararu, inaitwa Muito kwa nini? Mahali inaitwa Bugulendagilgoris, inaitwa Bugulendagilgoris kwa nini? Mahali inaitwa Korara. Korara. Huko kwa Moitani inaitwa Korara kwa nini? Mahali inaitwa Changoi huko Enosahel inaitwa Changoi kwa nini? Mahali inaitwa Maema Naema Lumbua, imeitwa Naema Lumbua kwa nini? Alafu ya mwisho aulize mahali inaitwa Siabei. Aambiwe Siabei ilikuwa nini? That was the battleground of 1890 between the Maasai Purko and the Kipsigis. Aulize nani kwa Kipsigis alikuwa anaongoza hiyo vita. Alafu mtu hapa anatuuliza ati yo nyinyi, nyinyi mulifanya hii, nyinyi mulifanya nini? Sisi tunajua ni kwa nini tuko Narok. Sisi tunajua mpaka yetu Narok. Na tukua tumesema tutauliza. But if push come to shove, or shop come to push, sisi tutauliza mpaka yenye iliwekwa na wazungu ilikuwa inapitia wapi. Uliza watu kwa nini Kipsigis wenye walikuwa naishi mahali inaitwa Kipkoris, watu wengine hawajui Kipkoris inaitwa Kipkoris, na hiyo ni jina ya nani? Uliza hawa kwa nini hawa watu walikuwa naishi hapo originally, walihamishwa Ngata Barigoi. Ndiyo wajue walikuwa naamishwa ndiyo nani waletu. So mtu asituletee upusi. Sisi tumesema tuko Narok. And we are here to stay. Na ningependa tu niambie kwa ufupi ladama. Wee tafuta wazee. Uliza hizo maswali. Ukishamaliza kujua hiyo historia. Ama natafuta uhuru. Kwa nini usumbe uhuru? Ama natafuta Raila, kwa nini usumbue baba mzee? Ama natafuta William Ruto, Ruto yako na masaibu yake. Ama natafuta wa mama, nilikuwa nasikia ukitusi wa mama. Ama niyo wa mama ulikuwa unawatusi ni mama yangu na bibi yangu. Ama natafuta hawa. Ukishamaliza kujua hiyo historia, tafuta mtu anaitwa Ngong Ole Kisiara. Ndio utajua malenge ni mboga. Totally fucking. Tama hodiri ona lago na wakati yeye isa waro.